Hii ni Kijioni 24 TV na kipindi ni rasharasha kinachokuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Tukianzia nyumbani Tanzania bara, klabu ya Yanga Sports Club wameendelea na mazoezi yao kule Victoria kujiandaa na mchezo dhidi ya Asas Djibouti utakaopigwa Jumapili saa 11 jioni katika dimba la Chamazi Complex. Kuelekea katika mchezo huo, mwalimu wa Yanga Gamondi alikuwa na haya ya kusema: jambo muhimu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni kuweka mpira wavuni. Tumejiandaa na tumelifanyia kazi hilo na nina imani kesho mtaona mabadiliko makubwa kwenye eneo hilo. Tukiamia kwa walimalizeti, klabu ya Singida Fountain Gate FC jana imefanikiwa kuchomoza na ushindi mnono wa mabao 4-1 dhidi ya klabu ya JKU kutoka Zanzibar kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali michuano CAF Confederation Cup. Mabao ya Singida hiyo jana yalifungwa na Maruf Chikaya aliyefunga mabao mawili, moja likiwa la mkwaju wa penalty, lingine lilifungwa na Morris Chuku pamoja na Abuya, hivyo kuhitimisha karamu ya mabao 4-1 dhidi ya JKU kutoka kule visiwani Zanzibar. Tukielekea kule Warabuni, klabu ya Al-Nassr jana imepokea kipigo cha mabao mawili kwa sifuri kutoka klabu ya Al-Taun, na huu unakuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwa klabu ya Al-Nassr kupoteza. Na kwa sasa klabu ya Al-Nassr inashika nafasi ya 15 kati ya timu 16 za ligi hiyo. Sasa swali linabaki, je, nyota Cristiano Ronaldo pamoja na Sadio Mane wataweza kunusuru timu hiyo na kutoa ubingwa wa ligi hiyo? Tusubiri tuone. Tukielekea kule nchini Ujerumani, mwamba Harry Kane jana amefanikiwa kufunga bao lake la kwanza na kufungua kaunti yake mabao akiwa na klabu yake mpya Bayern Munich. Katika mchezo huo, Bayern Munich waliweza kuibugiza Werder Bremen mabao 4-0 na mabao mengine ya Bayern Munich yalifungwa na Leroy Sané pamoja na Mathieu Stel. Kwenye historia na maktaba, leo tunaangazia kumbukizi ya miaka miwili tangu kutokea kifo cha aliyekuwa mchambuzi mahiri nchini mwalimu Alex Kashasha aliyefariki tarehe 19 mwezi wa 8 2021 katika hospitali Herbert Kairuki alipokuwa akipatiwa matibabu yake. Swali linabaki, je, ni kumbukumbu gani unaikumbuka kutoka kwa mchambuzi huyu nguli wa soka wa Tanzania? Nini maana ya utu? Kwa watoto wako wasalimi kwa sababu wanakula mayai, wanakula chips, wanakula sausage. Anayekuja anamuona takataka. Sasa. Lakini nakwambiaje wachezaji hapa? Na wasikia mnalia hapa. Hawajitambui. Mimi nasema wachezaji hapa anajitambua. Ila awatengenezwe kujitambua. Kujitambua peke yake. Kukubali nafsi yako ni skill na unafundishwa na ina parameters zake. Unaandika notes daftari linajaa. Hawa wachezaji mnawachukua tu sio kizove sio wapi huko mkiwaleta hapa mnaingiza kiwa ni mnaangalia mpira tu. Lazima u shape brain. Everything sawa. Begins from the upstairs here. Sawa. Kila kitu kianzia hapa. Sawa. Timu yetu umeiona. Ndio nimeiona. Ipi? Simba Sports. Nimeiona. Si ndio? Nimeiona. Tunamaliza ligi tunaenda kwenye sudi. Yeah. Umeelewa? Yeah. Tunachaji kwa mataifa 10. Yeah. Si ndio? Yeah. Sisi tunahitaji kwenda kwenye champion ya Afrika.